zinazoitwa control theory zinapochukua nafasi yake, mwisho wake mtu huangamia kabisa. Simba kiguruma mahali, haleluya, mtu akijua ile ni sauti ya simba hataenda pale mahali, lakini asipojua atajipeleka mzima mzima. Ndio maana utangulizi wa hili neno linasema zipo sauti nyingi duniani, haleluya, na kila sauti ina maana yake. Baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kuja kitu chochote. Basi waimbaji wetu, karibuni katika nyumba ya Yesu. Haleluya. Wacha nianze kwa kujitambulisha. Tumsifu Yesu. Kwa wale wageni wetu, nawapenda na wakaribisha tena na tena. Haleluya. Usikieni uhuru mahali hapa. Haleluya. Zaidi ya yote, kwa majina ni Benson Mkulo. Kristo Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Haleluya. Amina. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru mchungaji wa kanisa hili pamoja na watumishi walio chini yake, wanaohudumu chini yake. Haleluya. Kwa kunipa fursa hii na nafasi hii kusimama mbele za watoto wa Yesu. Yesu ni mwema, si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema tu. Haleluya. Nimetangulia kujitambulisha, lakini is incomplete. Haleluya. Wacha nitarudie. Kwa majina ni Benson Mkulo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Nimeoa, niko na mke na watoto wawili. Haleluya.
Huyo hapo. Sasa kama ulikuwa hapo na unajua kidogo, application ilikwisha kuapelaiwa. Haleluya. Amina. Inapendeza. Msifu Yesu. Na wewe kijana uliye mahali hapa, usiharakishe. Chukua muda wako vizuri. Haleluya. Amina. Amina. Basi nadhani mtumishi James amekwisha kuombea neno. Kwa hivyo tunasonga na mbele. Haleluya. Amina. Nataka tu upeane masikio yako, funge mshipi wako sawa sawa. Haleluya. Amina. Maana chombo kinang'oa nanga. Haleluya. Chombo hichi kinang'oa nanga. Haleluya. Ukiingia katika ndege, the first thing ni kufunga safety belt. Haleluya. Amina. Maana ikiinuka utashangaa. Tumsifu Yesu. Haleluya. Amina. Amina. Basi katika ujumbe wa leo ninaupa kichwa ya spirit of control. Haleluya. Roho ya kucontrol mtu ama watu. Haleluya. Tunajua ya kwamba zipo roho. Kuna roho wa Yesu ambaye yeye pia huchukua nafasi kucontrol watu, lakini roho wa Yesu ana taratibu zake, ana kiasi chake, na umuongoza mtu ili kufikiria malengo ya Yesu. Haleluya. Lakini kuna hizi roho ambazo zinaingia katika usiri sana ili kuwakontrol watu ama kumkontrol mtu, na mwisho hizi roho umpelekea mtu kuangamia. Haleluya. Amina. Hizi roho wakati zimechukua nafasi yake, unaweza kudhania kwamba ni sawa, ni upendo, unaweza kudhania kwamba ni Yesu anayezungumza, lakini ndani ya hii roho kuna ujanja fulani. Haleluya. Ambayo kuna hidden agenda, kuna jambo ambalo limefichika ndani ya hii roho, ili ya kwamba inatafuta kitu ndani yako ama ndani yangu ama ndani ya mwingine, ili kumwangamiza na kumharibia maisha yake. Haleluya. Na hizi roho zimeingia kila sehemu, zimeingia duniani, zimeingia kwa watawala wa dunia, zimeingia kwa wanasiasa, zimeingia kwenye ndoa, zimeingia mpaka kwa watoto, zimeingia mpaka makanisani. Haleluya. Tumsifu Yesu. Na zinakuja katika ujanja. Tumsifu Yesu. Wakati unapomwangalia mtu unamwona ni ndugu katika Yesu, unamwona ni dada katika Yesu. Haleluya. Lakini ndani ana spirit of control. Haleluya. Na hii spirit ikimvaa mtu anaweza kucontrol kama robot. Haleluya. Tumsifu Yesu. Na huenda kwa kasi mpaka afikirie malengo yake, na watu kama hao wako tayari hata kutoa vitu vyao kwa ajili ya kwamba wamnase mtu. Haleluya. Wako tayari kupeana hata kama ni fedha, hata kama ni nusu ya mali yake, lakini wamnase mtu. Tumsifu Yesu. Hii roho ni hatari. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, unahitajika kuwa na nini? Unahitajika kuwa na roho wa Yesu ambayo anaweza kukujalia roho ya ufahamu, ukaelewa
mtu huyu ama nia yake ni nini. Tumsifu Yesu. Maana leo ukiangalia duniani, ukiangalia ndani ya ndoa, ukiangalia ndani ya makanisa, ni vilio. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu roho za kukontrol watu ama mtu zimekwisha kuchukua nafasi. Tumsifu Yesu. Haleluya. Hizi roho zipo na zinaendelea. Haleluya. Wacha tukaanze kwa utangulizi wa neno la Yesu. Wakorintho 14:10-11. Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia 10 hadi 11. Mstari wa 10 hadi 11 inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, itakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Amina. Tosha. Neno la Mungu limetambikwa sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga. Tumsifu Yesu. Amina. Zipo sauti nyingi duniani ambazo zinanena. Haleluya. Na kila sauti ina maana yake. Kwa hivyo nisipoifahamu ile sauti, nitafanyika kuwa mjinga. Tumsifu Yesu. Nataka nikupe mfano. Haleluya. Uko katika ile safo. Tumsifu Yesu. Unaelekea njia hiyo, ama uko katika msitu fulani, alafu pale ndani ya ule msitu usikie sauti ya ndovu, na unajua kabisa ile ni sauti ya ndovu, na mahali inatokea ni kule unakoenda. Je, utaendelea kwenda? Utageuza njia. Haleluya. Maana kwa sababu gani? Umekwisha kuitambua ile sauti. Tumsifu Yesu. Kama ni sauti nzuri, basi ungeiface. Haleluya. Lakini kwa sababu ni sauti ya kutishia, ni sauti ya hatari, utageuza njia. Maana ukajifanya kichwa, basi kitakachokupata utaimba. Haleluya. Tumsifu Yesu. Simba kiguruma mahali. Haleluya. Mtu akijua ile ni sauti ya simba, hataenda pale mahali. Lakini asipojua, atajipeleka mzima mzima. Tumsifu Yesu. Ndio maana utangulizi wa hili neno linasema zipo sauti nyingi duniani. Haleluya. Na kila sauti ina maana yake. Haleluya. Tumsifu Yesu. Haleluya. Ndani ya ndoa, ndani ya maisha ya watu wanaoishi, kuna sauti nyingi ambazo wamezisikia, na hizo sauti wengine wao wakafikiria ni nzuri kwao. Haleluya. Wengine wao wakaona ya kwamba ni sawa kwao, lakini leo tunapoongea wengi wanalia. Tumsifu Yesu. Kwa sababu walidanganyika na hizo sauti, wakafanyika kuwa wajinga, kwa maana hawakuelewa sauti hiyo ni ya namna gani. Tumsifu Yesu. Nichukue mfano mwingine pia wa binti. Tumsifu Yesu. Haleluya. Yule ambaye ni binti hajaoleka. Tumsifu Yesu.
kuna vijana pitapita umumu. Haleluya. Na mara nyingi hao huwa kwa mawindoni. Msifu Yesu. So wanapokutana na wao huanza kuwanenea mambo. Haleluya. Msifu Yesu. Basi yeye asipojua sauti hii ni sauti ya namna gani, ataingia kwa mtego, na matokeo yake ni mama yake sasa kulea wajukuu. Tumsifu Yesu. Haujanielewa? Haleluya. Tumsifu Yesu. Usipoelewa maana ya sauti, haleluya, hakika yake utafanyika kuwa mjinga, maana hiyo sauti itakukontrol. Haleluya. Wewe ambaye, kuna watu ambao waajabu sana. Haleluya. Watu hawataki kula vya kwao. Tumsifu Yesu. Wengine wamedoea hata malifti. Tumsifu Yesu. Hizi lifti ambazo tumezizoea ama tumezidoea, haleluya, ni kwa sababu hatujui. Tumsifu Yesu. Wengine utapata mtu pengine ni jirani yake ana gari, pengine yeye pia urauka akienda kazini. Kwa hivyo anaotea ile lift ya yule bwana ili aende pamoja na yeye. Siku ya kwanza ikaenda vizuri, siku ya pili ikaenda vizuri, siku ya tatu unaanza kuletwa polepole. Haleluya. Umezoea lift. Tumsifu Yesu. Unaanza kuletwa polepole, mwisho wake unaingia kwenye mtego na hutaruka. Tumsifu Yesu. Usipojua maana yake ya hiyo lift, tumsifu Yesu, haleluya, utanaswa. Bwana Yesu. Ninasema nini? Hata katika ndoa kuna ujanja ambao umeingia ndani ya manyumba. Tumsifu Yesu. Yaani ili mtu akunase katika kukontrol, kukupeleka vile yeye anapotaka, kuna mbinu anayoitumia. Tumsifu Yesu. Na hii mbinu usipoielewa, haleluya, utafanyika kuwa mjinga. Tumsifu Yesu. Haleluya. Kuna staili ambazo mama anaweza kuja nazo. Haleluya. Kuna staili ambazo mzee anaweza kuja nazo. Kwa sababu gani? Kuna mahali ameenda. Tumsifu Yesu. Kuna mahali amelenga. Haleluya. Tumsifu Yesu. Anaweza kuja na mbinu nyingi ili ya kwamba amkontrol mwenzake, lakini mara nyingi tunabakiana kusema ni upendo. Haleluya. Tumsifu Yesu. Huu upendo tuangalieni vizuri sana. Haleluya. Pengine si upendo, ni mtu kumtesa mwingine kwa nia ya kumcontrol. Tumsifu Yesu. Akijua ya kwamba leo ninataka kumkomoa huyu mke wangu, ama mke akijua kwamba leo nataka kumkomoa huyu mume wangu, kuna stailo atajiweka. Haleluya. Tumsifu Yesu. Atajiweka katika staili ambayo wewe mwenyewe ukija unasema wewe amekutega. Tumsifu Yesu. Anataka kwenda kwao na anaangalia huyu jamaa mgumu. Hili jamaa hili ngoja nilitenda hili. Tumsifu Yesu. Haleluya. Kwa hivyo anakuja na staili fulani. Haleluya. Wakati anakuja na hiyo staili, kwa sababu mume naye ndio yule. Haleluya. Kadri ya vile alivyo, basi pesa zinatoboka. Haleluya. Nyumbani kunaende. Je, haja kukontrol huyo? Haja kukontrol? Tumsifu Yesu. Haleluya. Au mama naye pia, mzee pia
anakuja anabadilisha sura. Tumsifu Yesu. Sio ile ya kawaida, anasema ngoja leo. Haleluya. Anakuja na staili nyingine. Tumsifu Yesu. Naweza kukaa pale ametulia, ameweka shavu, mkono kwa shavu. Tumsifu Yesu. Mama anapoangalia si kawaida hii. Tumsifu Yesu. Amuuliza mume wangu, iko nini? Tumsifu Yesu. Haleluya. Lakini katika hali hiyo, huyu mzee kuna mahali amelenga. Tumsifu Yesu. Kuna mahali huyu mzee amelenga. Kwa hivyo hata wengine wanakontroliwa na watoto tulio nao. Haleluya. Wanatukontrol katika njia ya siri sana ambayo huwezi kuielewa. Tumsifu Yesu. Yaani leo imefikia mahali mama ama wazazi wamepanga kwamba wale kitu fulani kwa nyumba. Haleluya. Kupikwe kitu fulani. Lakini katoto kanatokea kule, kanapojua kwamba hii ni chakula imepikwa hii, kanaanza sarakasi. Haleluya. Mama mimi skuli. Msifu Yesu. Yuko tayari kucontrol kwa machozi. Haleluya. Mama anapoona machozi ya mtoto yameanza kutoka, basi mwanangu, basi dadi, basi mami. Haleluya. Basi ulikuwa unataka kula nini? Anasema nyama. Haleluya. Basi akaunti inavunjwa. Mtoto akanunuliwe nyama. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mzee pia hivyo. Basi dadi, ulikuwa unataka nini? Tumsifu Yesu. Haleluya. Na huyu mtoto anajua kabisa, amewasoma akili. Lakini tutabaki kusema ni upendo. Upendo si upendo. Haleluya. Tumsifu Yesu. Haleluya. Pia makanisani. Haleluya. Kuna ujanja unaingiaga pole. Haleluya. Na kanisa lisilokuwa na Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo halitaelewa hizi sauti. Tumsifu Yesu. Maana zinaingia katika ujanja mkubwa sana. Haleluya. Hautaelewa ama mtumishi au mchungaji aliye mahali pale asipokuwa na Roho wa Yesu hata fahamu maana hizi sauti. Kwa mfano, mtu anaweza kuja katika kusanyiko. Haleluya. Tumeimba, tumesifu, tumeabudu, tunaingia katika maombi. Haleluya. Zinaanza kupigwa zile shanda la baba la mananasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hizi roho usipozielewa utafanyika kuwa mjinga kwa hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwa siri, maana ameempty, amelenga mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sarakasi zinaanza. Haleluya. Na hizi sarakasi mwisho wake, haleluya, mwisho wake huenda kundi likatawanyika. Lakini sauti ya Mungu, sauti ya Yesu inapozungumza na mtu ajue maana ya hiyo sauti, Roho wa Yesu umpeleka mtu yule katika malengo ya Yesu Kristo. Lakini ni ya kuongoza wana wa Mungu ili wafikirie malengo ya Yesu Kristo. Kwa maana wakisha kugundua maana ya sauti hizi, haleluya, hapo ndipo mwongozo na mwelekeo utakapopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu. Kuna vitu ambavyo vinatendeka katika siri. Siku moja
nikakutana na kijana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, ndugu yangu, mimi niko na bahati nzuri sana. Namuuliza hivi. Akaniambia, mimi bahati yangu mimi hupata mabinti wa kanisani. Tumsifu Yesu. Amuuliza kisha tena siku hiyo akaniambia, hata kuna mwingine amenikaribisha kanisani mwao. Tumsifu Yesu. Haleluya. Kwa hivyo yeye si kwamba kwenda pale kanisani ama katika lile kusanyiko ni kwa ajili ya kupata wokovu wa Bwana Yesu Kristo, lakini nia yake ni kwamba awin kitu. Tumsifu Yesu. Na yuko tayari kutumia hata fedha zake, yuko tayari kufanya chochote ili kwamba awin kitu. Tumsifu Yesu. Haleluya. Maana kama mtu amekuja kwa njia hiyo, wewe utaona huyu ndugu huyu dada, huyu ndugu nimemleta kanisani. Tena anasema niliongea na yeye akaniambia yeye ni mwokovu, ameokoka, kwa hivyo anahitaji niende nimtembelee. Nikamuuliza, na nia yako wewe ni nini? Tumsifu Yesu. Akaniambia, sikiza bwana. Haleluya. Mimi bwana, nia yangu ni huyu binti nimpate. Tumsifu Yesu. Nikamuuliza, lakini uone kama kuna kitu unafanya makosa wewe. Haleluya. Kaniambia, sikiza bwana, sasa kama mtu amenipenda na mimi nikimwambia niende aje njia zangu hata kubali. Kwa hivyo mimi wacha niingie kanisani. Haleluya. Anione. Haleluya. Atajua ya kwamba tupo pamoja na yeye. Haleluya. Kumbe ni mtego, spirit of control inaanza kazi. Haleluya. Siku atakapokuambia umekula vya kwake. Haleluya. Siku atakapokuambia sasa njoo nyumbani kwangu, hata kama ni usiku wa manane. Haleluya. Kabindi kako tayari kuruka na Kristo. Amen. Tumsifu Yesu. Haleluya. Yaani yuko tayari kwa vyovyote vile, kwa sababu kuna roho ambayo imekwisha kumteka nyara na mcontrol. Otherwise, tumsifu Yesu. Haleluya. Hata watawala wakitaka kuwatawala watu, wanawatawala na vitu. Tumsifu Yesu. Haleluya. Kanisani mtu anaweza kuja akajifanya muumini. Tumsifu Yesu. Haleluya. Na kama wale watumishi na ile mchungaji wa mahali pale hawana roho wa kweli wa Yesu Kristo, wataangukia mitegoni. Tumsifu Yesu. Maana ataanza, yuko tayari hata kusponsor kanisa. Tumsifu Yesu. Ya kwamba nahitaji ninunue vyombo. Haleluya. Utapigwa vigelegele vingi sana. Tumsifu Yesu. Lakini hivi vigelegele tunavyovipiga, mwisho wake ni vilio. Tumsifu Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuangalia baina ya hizi sauti zinapokuja kwetu na kuzungumza nasi, tusije tukafanyika wajinga juu ya hizi sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wengi ambayo walifanyika wajinga. Kuna ndugu mmoja aliniambia kitu na nikamhurumia sana. Tumsifu Yesu. Huyu ndugu aliniambia kuna mahali walikuwa wanaenda kanisani, na akaniambia pale mahali wao ndio kama wa komiti. Tumsifu Yesu. Wa pale mahali ananiambia sisi huwa ndio tunampangia mchungaji kile anachostahili ya ubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani program wanaipanga wao na mahubiri wa kupangie, sio Yesu akupangie. Bwana Yesu asifiwe. Na akanisema
Nikamuuliza, akaniambia hivyo ndivyo ilivyo. Na nikamuuliza, na je, asipohubiri vya kwenu? Akasema misaada tutakata. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna hatari wapendwa. Tumsifu Yesu. Huyu mtumishi amekwisha kutekwa nyara na hizi spirit of control. Zinamcontrol, otherwise amekula vya wenyewe. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo sasa ametekwa nyara, ni lazima atimize wajibu wa wale watu wako pale chini yake. Wakitaka ahubiri vile wanavyotaka wao, ni lazima ahubiri. Asipohubiri, gari haitawekwa mafuta. Haleluya. Asipohubiri, nyumba haitalipwa. Asipohubiri, chakula hakitanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, ndugu yangu, unastahili toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu, kila mtu ana mwito. Lakini sasa nyinyi mtamkosesha huyu mchungaji kuona mbingu. Haleluya. Kwa hivyo sasa wanafanya vitu kwa malengo yao, si kwa malengo ya kuhurumia nafsi za watu ili ziuone uzima, lakini ni kwa malengo yao na faida zao. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo katika kusanyiko, kuna wengi watakuja, kuna wengi wanakuja. Haleluya. Kuna wengi wapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani mwao kuna siri, hidden agenda. Haleluya. Ndani mwao kuna spirit of control, inakukontrol mpaka wewe mwenyewe unabaki hivyo hivyo. Tumsifu Yesu. Haleluya. Ukiambiwa leo ni left, ni left. Ukiambiwa right, right. Wakikoa unaitika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatari. Haleluya. Wacha tukaangalie kitabu cha Waamuzi 16:15 hadi 20. Katika Wafalme wa kwanza 13:14 hadi 19. Wafalme wa kwanza 13 kuanzia 14 hadi 19. kuanzia 14 hadi 19. Yes. Inasema, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka kwangu nyumbani katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. 16. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. 17. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoingia. 18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa maneno ya Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, akanywe maji, lakini alisema uongo. Amina. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji. Haleluya.
Huyu alikuwa ni nabii ambaye neno la Mungu lilikuwa limekaa ndani yake. Haleluya. Bwana akamtuma huyu nabii wake na akampa maagizo ambaye alistahili yeye kuyafanya hayo maagizo ambayo Yesu amemwamuru kuyafanya. Haleluya. Lakini pakatokea nabii mzee, tumsifu Yesu, akaja kwake, maana aliposikia habari za huyu nabii, Bwana Yesu asifiwe, akatafuta kwamba huyu mtu wa Mungu ameendea njia gani. Basi akaweza kumfuata, na alipomkuta akamwambia kwamba yeye pia ni nabii. Haleluya. Kwa hivyo malaika wa Bwana amemwagiza ya kwamba urudi kwangu ule na unywe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu akakubaliana na hiyo sauti. Haleluya. Huyu nabii wa Mungu akakubaliana na hiyo sauti ya kumwambia rudi unywe na ule. Lakini sauti ya kwanza ilikuwa imemkanya na ilikuwa imemuonya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliporudi kwake, haleluya, kumbe nabii huyu alikuwa anamwambia mambo ya uongo ambaye Yesu hajamwambia wala hajamtuma. Tumsifu Yesu. Na hizi ndizo roho ambazo zimo makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Zinaingia ili kuteka nyara fikra, zinaingia ili kuteka nyara mioyo, zinaingia ili kuwakontrol watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija hapa akianza mambo yake na kusema Bwana amesema watu wote walale chini, haleluya, basi hivi yote mwalazwa chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna roho ambayo inazungumza, sauti ambazo zinaongea. Je, umezitambua? Usije ukafanyika mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukafanyika wajinga. Haleluya. Amina. Umeviona hivi vituko, hata wengine wanaenda kwa waombaji na waombezi. Haleluya. Wanapewa masharti magumu, wanaambiwa hata wengine watoe nguo zao ili wapokee miujiza yao. Haleluya. Na wanavifanya. Tumsifu Yesu. Wanavifanya tena kwa kweli kabisa, tena kwa kasi. Haleluya. Amina. Wanavifanya. Tumsifu Yesu. Mungu amepeana maagizo, lakini roho nyingine inatokea inakuambia Bwana, hata mimi pia ni nabii. Bwana ameniagiza ya kwamba urudi kwangu ule na unywe. Kilichotokea kwa huyu nabii ni kifo, aliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya kukontroli mtu inapochukua nafasi yake, huyu mtu aende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amechoka katika mlengo wa Mungu, amevuka boundary. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho inachukua nafasi yake ya kumdanganya. Haleluya. Inamdanganya, mwisho anasema ni kweli kabisa. Huyu ndugu si nimeamini na yeye, huyu ndugu tumeokoka pamoja, huyu dada tupo pamoja. Haleluya. Lakini ukweli wa mambo, kuna hidden agenda, kuna kitu ambacho kinawindwa polepole, kinawindwa polepole. Haleluya. Na hicho kitu kitakaponyakuliwa, utakufa kiroho na hata kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo angalieni, hata madhehebu mengi wamebaki the entertainer, watumbuizaji. Tumsifu Yesu. Kwa nini? Kwa sababu iliingia kwa siri, iliingia polepole,
mimi nitasimama hivi, mimi nitafadhili kanisa, mimi nitasimama na hapa. Haleluya! Polepole, polepole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siri sana, mwisho tumishi wa mahali pale akawekwa hapa. Haleluya! Kile kinachosemwa, yeye hana pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa hayo ni kanisa kusambaratika. Mwisho wa hayo ni kusanyiko kutawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho imeinuka na inaendelea polepole. Nimekwambia hata ndani ya nyumba zetu hizi roho zinasimama na zinainuka polepole. Polepole tu. Polepole tu. Na tumebaki na kwamba ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa siku ndoa inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kilichovunja ndoa ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho watawanyisha na watoto wenu ni nini? Spirit of control. Iliingia kwa siri sana, na tukabaki kubembelezana naye, huyu ni mwanangu, huyu ni nani, pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Leo mzazi amebaki kujutia. Haleluya. Leo mzazi mahali alipo amebaki kujutia. Watu wako ambao Mungu alikuwa amewainua. Haleluya. Lakini pole kwa pole zilianza kupenya ndani yao. Zilianza kuingia na kuwa control. Zikateka akili na mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Napokuwa mchungaji, nimeingia ndani ya gari, nimekaa kwa gari ambalo waumini wameninunulia. Ninaona sasa ulimwengu ni wangu. Ninaona sasa mimi nimefika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hao ndio wanarudi tena kunizunguka. Ubiri kile tunachokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Je, umaacha Yesu ama hujamwacha? Haleluya. Kwa sababu unahubiri sasa vya wanadamu, wala si maagizo ya Yesu ambayo amekupatia. Tumsifu Yesu. Haleluya. Na hizi roho zinajua kubembeleza sana. Kwa kubembeleza tu zilipata kibali. Tumsifu Yesu. Zinajua kubembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Zinajua kubembeleza. Jamaa la miraba minne, hapo linaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Linaisha kabisa. Lakini imeingia ujanja pole pole, mwisho unamalizika. Haleluya. Wacha tukaangalie tena kitabu kingine katika Waamuzi. Inaelekea ukingoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tuangalie Waamuzi naye inasemaje. Wasomaji mpo? Umeenda safari? Waamuzi 16, 15 hadi 20. Waamuzi 16 mlango wa 15 hadi 20 inasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda, na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi 3, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. 16. Hatimaye kama vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, akaitabika karibu kufa. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni
moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikiolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. 18. Delila alipoona ya kuwa ameambiwa yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia siri yake yote. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizini magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Amina. Haleluya. Amina. Hii ni story ya Samson, mnadhiri wa Mungu. Tumsifu Yesu. Amina. Aliteuliwa, akachaguliwa kabla hajaona uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa amepeana maagizo na mwongozo na mwelekeo jinsi mtoto huyu anavyostahili awe. Lakini kadri ya alivyosonga na maisha, haleluya, akafika mahali akapatana na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaona ya kwamba nimepata chombo kizuri, nimepata chombo cha heshima, nimepata chombo ambacho tutaendeshana nacho vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pole kwa pole, haleluya, huyu mama akaanza sasa kuja karibu na Samsoni pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Walikuweko hata hao Wafilisti, wakuu wa Wafilisti, maana Samsoni alisumbua sana Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanatafuta njia, ni jinsi gani tunaweza kuangamiza huyu jamaa. Ametuhangaisha sana, ametutesa sana. Haleluya. Wakaona sasa chanzo ni kwamba wacha tumtumie huyu binti aliyotoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama akawa chambo cha kutumika, hata mtumishi wa Mungu akaishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mama, wale jamaa walikuwa tayari hata kwa fedha wampatie, ili mradi tu waangamizane, wamalizane na Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Mama akatumika. Na nyinyi wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti yenye Delila alikuwa anaizungumzia hapa, alikuwa ameifanya adjustment. Tumsifu Yesu. Hii sio ile walianza nayo. Haleluya. Hii twist akaiadjust. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze bwana. Mtu kuingia mpaka magotini kwa mtu, usicheze. Haleluya. Sauti imetwistiwa hapo. Haleluya. Sauti imetwistiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mama akaanza, jamani Samsoni, tumekuwa na wewe muda huu wote, umeongea mambo lakini mpaka saa hii. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini umenidhihaki mara zote hizi? Haleluya. Jamani ameramba minne baba. Asema da, mtoto wa watu ananisumbua.
Bwana Yesu asifiwe. Nifanyeje mimi? Haleluya. Akaamua kumwaga yo. Haleluya. Akidhania bado yuko na Yesu. Yesu alimwondokea kitambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of control. Yeye aliona amepata mke. Na hata mwisho wao baada ya Samsoni kufa, hatuambii huyu Delila aliendea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na hidden agenda. Agenda yake haiko kwamba aoleke, akae kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni amtwist huyu bwana mpaka hao Wafilisti waweze kumwangamiza. Na ndio sababu alikuja kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ndugu akawekwa sawa kwa maneno matamu, maneno nyororo, maneno mazuri sana. Akafika mahali akasema, kama mbaya kwani iko nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaamua kuyazungumza. Bwana unaona hivi shughuli ukininyoa tu basi. Bwana Yesu asifiwe. Delila akaona hizi siku zote amekuwa akiniambia ukifunga kwa kamba mbichi tunajaribu hadithi. Haleluya. Lakini haya kweli aliyeniambia kwamba tangu Bwana Yesu asifiwe akawa mnadhiri wa Mungu mpaka sasa, kweli huyu ataniambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofuatia, haleluya, ndio kumweka chemba. Naitwa Goldison. Kamweka hapa. Wewe ujanja wako umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu. Hata nasi pia tuangalie vizuri sana. Tusije tukaishiwa na ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akajua nishamalizana na huyu bwana. Kilichofuatia, wacha niita wale majamaa waje sasa wakamilishe agenda yao. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hiyo 25. Mstari wa 25. Hiyo Waamuzi 16. Waamuzi 16 mstari 25. Nasema, kawa mioyo yao iliposhangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie mchezo. Basi wakamwita Samsoni atokee gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Endelee. Mmaliza 20 sawa. Nilikuwa nataka hiyo 25 tu. Haleluya. Walipomalizana na huyu Samsoni kumtoboa macho, sasa Samsoni akabaki entertainer. Tumsifu Yesu. Akabaki sasa mtumbuizaji. Yaani sasa nguvu za Mungu hakuna, uwezo wa Mungu hakuna, uwezo wa Mungu hakuna, sasa ni entertainer. Haleluya. Na hicho ndicho kitu ambacho leo makanisa mengi yamebakishwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uwezo wa Mungu tena. Hakuna nguvu za Mungu. Hakuna roho wa Mungu anayezungumza. Sasa imebaki entertainment. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alipomalizana na hao Wafilisti, wakaona sasa huyu jamaa, wacha leo tufanye sherehe. Na tumuite huyu bwana acheze hapa mbele. Haleluya. Jamaa katika kweli. Tumsifu Yesu. Amebaki entertainer. Haleluya. Mtumbuizaji tu. Nguvu za Mungu zilitoweka. Hekima ya Mungu ilienda. Neema ya Mungu imetoka. Upendo wa Yesu umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mebaki entertainer. Haleluya. Tunakaa na wenzi wetu, lakini tuangalie tusije tukawa entertainer. Bwana Yesu asifiwe.
maana hii roho si ya mchezo. Inakuita polepole. Wakati unapokubaliana nayo, mwisho wake unabaki kuwa huyu kama huyu jamaa entertainer. Mungu alikuita umtumikie, mkatembea na yeye vizuri, akafanya mambo makubwa ndani yako, akijidhihirisha kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pole kwa pole, ulipokubaliana tu, mwisho ukamwaga mtama mbele ya Mungu wetu. Haleluya. Leo roho wa Yesu haoperate tena ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana upendo umetoweka, ndio maana masengenyo yameingia, ndio maana wivu umeingia, ndio maana chuki imeingia. Kwa nini? Kwa sababu roho ambaye alihitaji kuchukua nafasi ya kukontroli, ambaye ni roho wa Yesu, akufikisha mahali ambapo yeye mwenyewe amedhamiria, imeishia. Bwana Yesu asifiwe. Mabaki entertainment. Haleluya. Wahubiri wamebaki entertainment, waimbaji wamebaki entertainer. Bwana Yesu asifiwe. Wa entertain watu, baada ya hapo jipe shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuangalia, maana ninajua kwamba hakuna mtu awezaye kujidanganya. Huyu mama nia yake ilikuwa ni kuangamiza huyu bwana. Nia yake haikuwa kwamba aishi na yeye. Nia yake haikuwa kwamba wajenge maisha pamoja, amsaidie katika huduma hii. Hii huduma haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya huyu jamaa haikuwa rahisi. Kupigana na Wafilisti ili wakomboe wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Na badala ya mama huyu kumshikilia, haleluya, kanisa limekosa kushikilia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake limefeli. Haleluya. Kanisa limekosa kusimama mahali, limefeli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anasimamia kanisa. Tumsifu Yesu. Tunahitaji kuwabeba watu, tuwalee, tuwaonyeshe njia ya Mungu ni ipi, tuwaonyeshe ukuu wa Yesu, tuwaonyeshe wema wake. Haleluya. Lakini badala ya kufanya hivyo, sisi ndio tunaoporomosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Ninamaliza kwa kitabu, niko na vitabu viwili. Wacha twende katika Isaya 30 kuanzia 1 nikimalizia. Isaya mlango wa 30 mstari wa 1 inasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Amina. Rudia tena. Isaya mlango wa 30 mstari wa 1 nasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Haleluya. Umeipata hiyo?
ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Roho wa Bwana we mwalimu wangu milele, Roho wa Yesu nawe mwalimu wangu milele, Roho wa Yesu nawe mwalimu wangu milele, Roho wa Yesu nawe mwalimu wangu milele. Ayubu 33:14. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana, moyo wangu sifa zote mpe Bwana, moyo wangu sifa zote mpe Bwana, moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Ayubu mlango wa 33 mstari wa 14 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. 15. Amen. Mungu hunena. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na kwa yule aliyejaliwa kuijua sauti ya Bwana, kuijua sauti ya Yesu, haleluya, hatafanyika kuwa mjinga, kama vile neno la Wakorintho lilivyotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sauti nyingi zimenena, zimezungumza, viko vituko vinavyofanyika duniani, haleluya. Na usipojua maana ya hivyo vitu unavyoviona, haleluya, basi utafanyika mjinga wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Sauti hizi zimeenea tena kwa kasi mno. Mpendwa ndugu yangu, dada yangu uliye mahali hapa, tumeweza kuona vile Samsoni alivyotekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe. Tena na mtu wa karibu yake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu waliokuwa wanakula pamoja, wanaishi pamoja, wanatembea pamoja, na dakika za mwisho anamweka kwa mikono ya maadui ili ya kwamba aangamie. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekutanguliza kukwambia kwamba hizi roho zinazoitwa control spirit zinapochukua nafasi yake, mwisho wake mtu huangamia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itabakia historia ya kwamba tulikuwa hapa na ndugu fulani alikuwa mwimbaji mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa na dada fulani alikuwa mhubiri mzuri sana, lakini imebaki historia. Uwezo wa Mungu umetoweka, mamlaka ya Mungu yameenda, utawala wa Mungu ndani yake umeishia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunajijua vizuri mahali ambapo pengine kwa njia moja au nyingine, hata huenda ni sisi tunatumika katika njia za ujanja. Bwana Yesu asifiwe, ili kuwakontroli hata wengine. Haleluya. Wengine wamekontroliwa hata kuacha makusanyiko. Bwana Yesu asifiwe, kwa kusikiliza sauti, na kwa sababu hawakujua maana ya hizo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Leo hata wakiitwa hawaitiki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu acha tukasimame tunapoingia tu kumwabudu Mungu kwa kifupi, tukaseme tu neno moja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wende ikawa ni mimi ama ni wewe na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
amefanyika kuwa chanzo cha kutumika katika njia hii ya hii roho ya kukontrol watu ama mtu. Haleluya! Na hakika yake tunahitaji neema hii, tunahitaji Mungu atusaidie sana, tunahitaji macho ya rohoni, tunahitaji neema ya ajabu ikaweze kushuka ndani yetu, ili tukazifahamu hizi sauti na yale mambo ambayo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba. Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba. Msalaba, msalaba, msalaba. Bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba. Baba ung'ang'anie msalaba, msalaba. Msalaba, msalaba, msalaba. Bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie msalaba, msalaba. Baba ung'ang'anie msalaba, msalaba. Msalaba, msalaba, msalaba. Bila kujali kitu chochote. Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha. Tajiri atakufa, maskini atakufa. Heri ung'ang'anie maombi, maombi. Heri ung'ang'anie maombi, maombi. Maombi, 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 maombi. Bila kujali kitu chochote. Heri ung'ang'anie maombi, maombi. Mama ung'ang'anie maombi, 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 maombi. Bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie maombi, maombi. Baba ung'ang'anie maombi, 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 maombi. Bila kujali kitu chochote.